Hello, welcome again to my YouTube channel. Nitaenda kuonesha leo jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia website. Ni rahisi. Uhitaji kuwa na website. Ambacho unahitaji kuwa nacho ni email address. Email address kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusign up. Mara baada ya kusign up nini utakifanya? Basi ungana nami mpaka tamati. Kama huamini kwamba unaweza kutengeneza pesa mtandaoni, basi hilo ni wazo lako na ni potofu. Amini kwamba nowadays you can work from home na ukaweza kutengeneza kiwango cha pesa za kutosha kupitia mtandao. Ni rahisi sana. Jambo la kwanza unapaswa kuwa na email account, yani mfano Gmail account. Ni best way ya kuweza kuanza kutengeneza pesa mtandaoni. Nikushauri tu kabla ya kuendelea, unaweza kuwa na email address tofauti na ile ambayo unaitumia sana katika majukumu yako. You can create another email address ili sasa hiyo email address iwe kwa ajili ya mambo haya ya fursa za mtandaoni, kwa sababu sometimes unaweza kujoin kwenye hizi tovuti ama fursa mbalimbali wakaenda kuletea matangazo yakakuharibia mfumo wa kuhakikisha kwamba unapokea email zile labda za kazi, email zile ambazo ni muhimu kwako. Sasa I advise you kwamba create another email ili sasa hiyo kusaidie kuhakikisha kwamba unajiunga kwenye hizi fursa mbalimbali. Kwenye hii tovuti ama website ambayo nitaenda kueleza leo, watu wengi wameshajiunga huko na unaweza kutoa pesa zako kwa muda mfupi tu, inaweza kukufikia hela yako kwa njia rahisi. You can withdraw your money through PayPal, Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Odog and gift cards kama kupitia Amazon, Steam, Google Play, Netflix, Spotify, Zalando, PlayStation, Xbox na njia nyinginezo. Instantly. Ni rahisi sana na nitaenda kueleza hatua moja baada ya hatua nyingine. Moja kwa moja. Tovuti hii kiwango cha chini kuweza kulipa ni $5. Ukifanya kazi, kuna kazi nyingi ambazo unaweza kuzifanya kupitia tovuti hiyo. Miongoni mwa kazi hizo ambazo unatakiwa kuzifanya, maybe you can earn money on filling out survey, completing tasks, sign up or playing games. Kwa hiyo ni kazi chache sana ambazo unaweza kuzifanya na kutengeneza pesa mtandaoni. Let's go now kwenye website hiyo. Website inaitwa Freecash. You can go kwenye browser yote ambao unaitumia kwenye simu yako ama kwenye kifaa chako labda cha computer ama iPad, search freecash.com. Ni rahisi. Kisha search hapo, moja kwa moja itafunguka dashboard kama hii. Ikifunguka dashboard kama hii, sasa nitaenda kuonesha hatua moja baada ya hatua nyingine. Jambo la kwanza twende tukajione jinsi ya kuweza ku-earn money online. I click hapo kwenye Freecash kwenye earn. Hapa utaweza kuona jinsi ya ku-earn money kwenye features offers. Hapo utaona hapa kuna apps mbalimbali na nini, na hapa ameandika kiasi cha pesa ambazo unaweza kutengeneza kwenye hizi application. Now you can see kama hivi. Kumbuka unaweza kutengeneza 0.10 kati hapa 0.006 hapa ni $18 hizo, na hizi zingine zinaendelea. Kwa hiyo hapa ndivyo ambapo unaweza kutengeneza pesa. Inakuwaje? Tenda kueleza hatua baada ya hatua. Hiyo tumeweza kuangalia kwenye earn money hapa featuring offers, lakini baada hapo kwenye offer partners hapa unaweza kuangalia ambao wanafanya nao kazi hawa Freecash kama Temwall, Ad, Get Media, Tapjoy, MMWall, lakini na hizi zingine nyingi tu za kutosha hapa. Lakini pia survey partners ambao wanafanya kazi na hii tovuti, ambao hawa wanafanya kazi kama kubrand ama kutangaza hizo tovuti zingine ambazo zina yenyewe unaweza kutengeneza pesa. Ni rahisi sana. Cash out, how we can withdraw our money. Ni rahisi sana. Kuna njia nyingi ambazo unaweza kutumia kuweza kupokea pesa. Mfano PayPal, Bitcoin, Stake, Ethereum, Litecoin, Dogecoin, lakini na nyingine labda bank. Hizi hapa labda withdraw gift cards kupitia njia hizo hapo. Kwa hiyo ni rahisi, unaweza kutengeneza pesa na ukaweza kulipa kwa njia hiyo. Another one things ambacho nahitaji ni kuelezea ni kuhusiana na rewards hapa. Hapa rewards na penye unaweza kuzipata. Mfano hapa unaona kuna game fulani ambayo inaendelea. Hasa hapa ukishapata basi moja kwa moja una cash out hapa. Utabofya kwenye cash out na hela hii inafanya nini? Inaingia kwenye account yako. Mfano hapo unaweza claim hapo moja kwa moja ukishajisajili. Ni rahisi sana. Kwa hiyo hatua moja baada ya hatua nyingine tena kueleza. Hapo napitia tu hiyo tovuti ya Freecash, how you can earn money on this platform or this website. Ni rahisi sana. Lakini pia unaweza kufanya kazi ya affiliates. Ni rahisi na ukaweza ku-earn up to 30% commission from your friends ambao wataweza kusign up na kuweza kujiunga na hii tovuti ya Freecash. So maybe
unaweza ukaanza leo na ukatengeneza pesa daily maisha yako yote kupitia website ya Freecash. Now twende kujifunza jinsi ya kuweza kujisajili. Moja kwa moja utabofya kwenye sign up, hapo utaandika email yako, utaandika write your email and then choose your best name ambao unaweza kulitumia kwenye hii tovuti, write your password and then click sign up, or you can choose via ya Google hapa account. So mimi nahitaji kwenda kusign up hapa, nitabofya sign up. Pamoja okay, imeshafunguka kama hivi utaweza kuona, na unaona kwamba tayari hapa mimi na kiasi fulani cha pesa ambazo nimeshatengeneza. Hasa mara nyingi wana recommend uweze kutumia simu yako. Kwa hiyo unaweza ka download application ya Freecash moja kwa moja kupitia simu yako ili kuweza kufanya kazi kwa urahisi zaidi kupitia simu yako kuliko kompyuta, kwa sababu hapa application nyingi ama apps nyingi ni za Android. Mimi nitaenda kwenye application hapa, mfano nitakueleza kwa sababu natumia kompyuta, basi moja kwa moja nitakueleza kumbuka bana. Mfano labda tuende kwenye desktop, kama sasa hivi hakuna ambayo inahusu desktop, lakini kwenye apps ambazo zinahusu Android na iOS zipo, au kazi ambayo inahusu hiyo ipo. Unaona hapa ziko 6 hizi hapa, kama kwenye games na nini. Kwa hiyo hapa unaona games ambayo ipo kwa sasa ni kwenye iOS, na maana kwamba kwenye Android au desktop au computer nao hakuna job. Kwa hiyo unaweza kusubiri wakati mwingine na ukaweza kusubiria kazi nyingine. Kwa ni rahisi, moja kwa moja tunajifunza jinsi ya kuweza kufanya kazi as affiliate. Ni rahisi sana kupitia tovuti moja kwa moja. Tambia okay, moja kwa moja. Mimi hapa sina referral yote ambaye nimeweza kumwalika kupitia tovuti hii. Bas tunakuwa tumekamilisha hivyo. Thank you for watching. Tafadhali kwa video inayofuata endelea kutazama channel hii, na kama hujasubscribe basi subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.